munampenda, atapata tano tena. Hebu tuone mikono. Sasa wacha ni mwalike ndugu Musali ya Mudavadi. Akimaliza dipi ya ongea, alafu yendi atawalika wabunge wengine kuongea. Sawa sawa. Mulie munoko. Mulie manafwe. Mulake ndane maye. Thank you. Mana wana. Yes. Haya. Lukuyani oye. Muko na furaha kutuona. Hebu nione kwa mkono. Na kule kwa wale. Hey. Mambo gani huko juu? Asante sana. Mimi nimekuja nyumbani. Kweli ama uongo? Nzizi ingo, Si mnajua nilileta ng'ombe hapa? Nililipa yote, hakuna deni. Haya. Mimi nataka tu niseme mawili matatu, kwa sababu leo tuna mikutano karibu sita. Na mimi nataka niambie wa Kenya, jana tumefanya mikutano tano, leo tutafanya sita. Juzi tulifanya zingine. Yani kwa wiki moja tutakuwa tumelenga mikutano karibu 20. Sasa tunataka tuonyeshe hao watu Azimio wamezima. Hawawezi fanya mikutano vile sisi tunavyofanya. Bas, sasa munisikize. Mumbudire kabisa. Nataka kutegua kitandawili. Nitegue? Nitegue? Ama niwache? Haya. Jambo la kwanza, ni lazima wa Kenya wafahamu kwamba Uhuru ndio patron wa Azimio. Munasikia kabisa? Amekuwa kijificha, lakini jana kama mulitazama kule Mombasa, alitoka pangoni. Amejionyesha, amedhihirisha, yeye ndio patron wa Azimio. Jambo la pili, ni nyinyi kufahamu kwamba Raila Odinga ndio project number one kwa huo mradi wa Azimio. Tunaelewana kabisa? Yeye ni project number one kwa mradi wa Azimio. Muhurire. Alafu wamesema kwamba watatafutia Raila nani atakuwa running mate yake. Yani patron atafute Azimio, aweke project ya kwanza, aweke project ya pili. Yani kwa kifupi, jamaa huyu hataki kuenda nyumbani vile Kibaki alienda. Mumurire. Yeye nia yake anataka tupange vile Kabila alipanga huko DRC. Kabila alitoka, akakwamia kwa chama, akakwamia kwa wajumbe, akaweka Tshisekedi pale ili awe ana control kutoka kwa mlango wa nyuma. Jameni, sisi tunataka president ambaye atakuwa akiwa controlled kwa mlango wa nyuma, ama tunataka president ambao sisi wenyewe tumechagua, yule ambaye atatoa uamuzi na sera ambazo zinaeleweka? Hebu nionyeshe. Mnataka vipi? Mnataka kibaraka ama yule ambaye ana idhini ya watu? Yule ana idhini ya watu? Tumesikizana kabisa? Ama mnanihada? Anaomu mbehera? Umanye numu mbehera nda tumabasa kurubira na kubukura zingombe hango hano. Aya. Kwa hivyo
Sisi tumekuja pamoja kwa sababu sera zetu zinaambatana. Tunataka uchumi bora, tunataka pesa mfukoni, na tunataka usawa na haki. Sisi tunasema hatutaki pia watoto wetu wadhulumiwe kwa mambo ya elimu. Mimi nimeshangaa na Wakenya wameshangaa kwamba hii public participation ya kuleta mfumo wa CBC ilifanyika lini. CBC ni mfumo wa elimu, unatatiza wazazi, unatatiza walimu na unatatiza wanafunzi. Sisi kama Kenya Kwanza tukiingia pale, tutangoa hiyo, tuweke mfumo wa elimu ambao unaeleweka na ambao utachunga kila mtu. Hatutaki tuwe na mfumo wa elimu ambao unasaidia wale mabanyenye na watoto wao, na unagandamiza watoto wa maskini ambao tunataka tuinue. Kwa hivyo sisi hatutakubali, na ndio kwa sababu tumesimama hapa. Na mimi nataka nirudie Abasiani Vefwe kwa Jonyire, 2007-2008 mimi nilisupport Raila. Hata Weta wakati huo wako msupport, lakini 2013 Weta kasupport Raila. 2017 sisi wote tukasupport Raila. Mimi nauliza, na Musiani unu, Ruto tulikuwa na yeye tukisupport Raila 2007. Musiani unu, na yeye saku support aku. Hii ni karata gani anatuchezea? Tutakubali hiyo kweli? Tutakubali hiyo kweli? Tumwambie atoe jam huko mbele, viongozi wengine waingie. Na kama ameshindwa kutoa jam, sisi tutaenda huko tumutoe, ili viongozi na vijana wapya waanze kuingia mamlakani waongoze taifa letu la Kenya. Wangapi wako na sisi hapo? Sema Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Tumuchape kiboko ya siasa. Round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Hatutaki tupelekwe kotini. Tunataka tumushinde na kura zikihasibiwa, iwe siku moja tumemaliza. Kesho yake tarehe 10 tunaanza kuunda serikali ya kuhudumia wa Kenya. Round. Sasa wacha nipatie Chief Hustler naye asalamie. Tusonge kidogo. Tusonge kidogo hapo boss. Wewe. Aya, tusonge hivi. Aya, nyinyi mnaweza. Tuonekane sisi wote. Wananchi wa hapa Likuyani amjambo. Likuyani amjambo. Likuyani murembe. Muri moyo. Muri baramu. Musangalire. Bwana Yesu asifiwe. Simutusalimiane hivyo hewani jameni, watu wa Likuyani. Basi sisi tuko hapa leo na nyinyi watu wa Likuyani, tunawashukuru sana. Kama sio watu wa Likuyani, huyu Musalia hangekuwa na bibi na watoto. Kama sio watu wa Likuyani, mimi singekuwa na bibi na watoto. Na hivyo nyinyi watu wa Likuyani ni watu wazuri. Sasa mfasi wako yeye. Serikali, sasa ni serikali yenu. Nipende maswali. Serikali ya mpasi ni serikali yenu. Ama nukani. Na ndio tumekuja hapa leo kwa wana wa Likuyani. Yemi unajua ilikuwa hapa juzi.
tulikubaliana na ninyi mkaniambia ya kwamba kama mnataka maneno iende sawa sawa nitakuwa umani msanya nitakuwa umani weta tukendi chini tupange serikali ya kuni kwa kichini sasa watu walikuyani nini na wabuliza unasema bado muko na maneno ama maneno imekwisha maneno iko sawa tupange serikali na weta na musalia na hasla na hawa wengine wote mutatuunga mkono hebu nione wale wanasema watatuunga mkono tuunde hiyo serikali pamoja na vile musalia amesema na weta hatujaungana ati ndio tupate mambo ya musalia ama maneno ya huyu weta ama mambo ya William Ruto tumeungana kwa sababu kuna watu wanataka kuteka nyara nchi yetu ati wawe ndio watatuamulia nani anatuongoza wasimamie uchumi yetu wasimamie mambo yetu yote na tumesema kama wa Kenya hiyo kateli ya watu wachache mwaka huu tutaizima na kuibomoa ili tutengeneze Kenya ya Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lukuyani. Sasa mmesikia kuna wengine wanapangana kule Nairobi kwa maofisi na mahoteli. Ati wanataka kutupangia nani atakuwa rais wa Kenya. Ati wameenda wakafanyia interview mtu ya kitendawili. Ati atuongoze Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Lukuyani. Kuna watu mlituma Nairobi waende watafute nani atakuwa rais wa Kenya. Mulitumana wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua nani wataamua wale wa Nairobi ama nyinyi nani ndio kusema ni nyinyi ama wale wa Nairobi kwa hivyo wale wanajifana Nairobi watatupanga mnawaambiaje ate mnawaambiaje mnasema atupangwingwi Lukuyani mnasemaje Lukuyani mnasemaje? Mumesema tupangwingwi. So tunawapatia ilani wale tunashindana na wao. Na tu-